Sasa nikirudi Nairobi naenda kudai deni kwa James Orengo. Kwa sababu nimekuja kwake lazima aende mara kwa wiki nyingine. Unakubali namna hiyo? Enda hakikisha nimesukuma yeye mpaka aende mahali inaitwa Tot. Aende afanye kazi ya Mungu kwa kanisa ya Katoliki inaitwa Endo. Aende asupport pia kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuko na ngai jamani. Kwa sababu sisi lazima tukue kitu kimoja. Tumetoka juzi kwa ripoti ya BBI. Hata kama mliona kulikuwa na nini nini, hiyo ilikuwa kidogo, hakuna shida hapo. Yeah, unajua Junet ilikuwa mara yake ya kwanza kusimamia program. Sasa akaona wacha atumie hii kujichunga kwa upande yake sana. Mimi nilikuwa natetea pia upande wangu apate nafasi kusema kitu kimoja. Ni namna hiyo. Lakini kitu ya maana zaidi ni kusema namna hiyo. Hiyo ripoti ya BBI father ni mzuri zaidi kwa mambo mengi inayokuza mwananchi wa kawaida. Na mimi naomba tusome wote. Kwa sababu inaongea kuhusu kutafutia kazi vijana wetu. Inaongea kuhusu kufanya Kenya ikue kitu kimoja. Inaongea kuhusu kuweka pesa kwa wanabiashara ndogo ndogo waweze kufanya biashara na wasipigwe koti kwa miaka 7 mpaka biashara zao zikue juu. Tukiimplement hiyo report, mtu wa chini wa kawaida, ule hustler wa kawaida atapata nafasi kwa mtu kwa taifa letu. Na sisi kuko bunge tukishikana minority majority side, tunawahakikishia watu wa Bondo kama vile niwahakikisha wa Elgeyo Marakwet na wale nilikuwa nao huko Central jana, ya kwamba sisi wote tutashikana kama kitu kimoja mpaka mwananchi apate ile yenye alikuwa anataka. Na kama kuna kitu iko hapo ndani, na mimi naona watu wengine tu wanaongea kando huko, lakini baba hajasema. Baba akisema kuna kitu Yusuf Haji alisahau hapo, kama ni ofisi, kama ni kazi, kama ni nini, na aseme tunataka kuongeza. Hakuna makosa, mimi sina shida kama Murkomen, tunaenda kukaa meza tunaongeza hiyo ili tusilumbane kama wananchi pamoja. Ama namna gani jameni? Mtukubalie nafasi, tuende tukae pamoja. Tukishamaliza kama ni ya kuleta kwa mwananchi, tunaleta mpaka hapa Pondo ili kila mmoja wetu apate nafasi. Mimi sitaki tena siasa kwenda mbele father, ile watu wanapigana, wanalumbana, wanatusiana, wanaitana majina, kwa sababu unaweza jua kesho itakuwa namna gani. Ama namna gani? Situo 7 William Ruto alikuwa anazunguka hapa akikampenia baba. Ukweli ama sio kweli? Si mimi siku ile nilikuwa mtu ya mkono ya baba hapa chini ya kweli. Nyinyi mnajua, hata nyinyi mnajua. Sasa tukianza kulumbana hapa na kesho, unajuaje kesho? Tukae na kesho. Lazima tupande ya leo na tupange ya nini? Kwa sababu Faruka kuniambia hii mpango vizuri, nimekuja na kitu kidogo. Lakini mimi nikiitwa na kujanga vizuri. Lakini ya leo nimekuja father na kitu kidogo ili ya kuhakikisha kwamba kanisa yetu iende mbele. Lakini mkipanga ni kuwe chief guest siku nyingine, mimi naweza kuwa mzuri kuliko Faruk. Kwa hivyo nimetoa 300,000 shilingi. Bas, na nisijasahau mjumbe hapa Mheshimiwa Ochanda. Amenipatia mchango yake na amesema alikuwa na function. Amepeana mchango yake kwa 20,000. Kwa hivyo baada tukiondoka, ambia tu hao watu weke dance tukitoka, kwa sababu kaunti hii ni dance nzuri sana pale. Na nashukuru sana na Mungu awabariki. Just begin this time, something from the Christians of Bondo. Thank you very much, Mheshimiwa Murkomen.